Tuazalim naelewa wapendwa wakurugenzi, mamlaka mepewa twahitaji ufumbuzi, masilahi yawe bora, kazi na iendelee, kazi na iendelee, masilahi yawe bora. Viongozi watuta twawapa zenu pongezi, yapo wakati ukuta mmefanya kubwa kazi, na sisi bila utata tuko makini kazini, masilahi yawe bora, kazi na iendelee. Naona viongozi wamefurahishwa. Wamalize kwa murua, ni mengi wamechangia, taifa kutupokea, masilahi yawe bora, kazi na iendelee, kazi na iendelee, masilahi yawe bora. Tutapatia viongozi wa mkoa, mnafanya kubwa kazi, amani kusimamia, awabariki Mwenyezi, mema tunaombea, masilahi yawe bora, kazi na iendelee, kazi na iendelee, masilahi yawe bora. Tajibika Raisi Mama Samia, usituache hakika, masilahi yawe bora, kazi na iendelee, kamati masilahi yawe bora. Tamati tumefikia, ujumbe umesikika, yote tuliyoyasema twadhani yatasikika. Rais Mama Samia, usituache hakika, masilahi yawe bora, kazi na iendelee, kazi na iendelee, masilahi yawe bora, kazi na iendelee, masilahi yawe bora, kazi na iendelee, masilahi yawe bora. Shairi limeimbwa na kutungwa na sisi walimu kutoka manispaa ya Morogoro kama ifuatavyo. Naitwa Mwalimu Agnes Mbaga aka Sonara wa Sauti. Makofi na vigelegele kwake. Mwalimu Shamila Ramadhani. Makofi na vigelegele kwake. Naitwa Mwalimu Zenadia Ali Kamage K kubwa, nita mshairi asiyechuja toka 2001. Makofi na vigelegele kwake. Asante, basi naomba msiondoke. Asante sana. Kwanza nimefurahi sana, umeimba vizuri. Ndiyo. Na ni kweli nimetambua uwepo wa Sonara wa Sauti. Na msanii wa shairi asiyechuja. Asante sana. Sasa toka 2001, hongera sana. Kwa hiyo sisi tuone tuwape zawadi na kwa kweli tutapiga picha pamoja. Na mimi ndo nazikusanya hizi zawadi. Nazikusanya. Wakati mkuu wa mkoa akizikusanya, mkuu wa mkoa ameanzisha ligi, hatuwezi kumwacha peke yake. Hatuwezi kumwacha peke yake.
Haya, vinara wa sauti na gwiji, tupige picha na mkuu wa mkoa. Pige picha na mkuu wa mkoa. Tupige picha na mkuu wa mkoa. Mwalimu Kidiki tusaidie. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 200, 190, 200, 210, 210 na 4,000. 214,000. 214,000. Wakuu wa idara mpo? Wakuu wa idara tupo? Naomba wakuu wa idara na viongozi wa vyama vya wafanyakazi na meza hii yote tuweze kumuunga mkono mgeni rasmi kwa vinara hawa wa sauti. Una 5,000, una 2,000. Sogea hapa DJ, tunaomba kwa ito nzuri tuwanyanyue waheshimiwa hawa katika kumuunga mkono mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa pongezi kwa vinara wa sauti. DJ chone kazi. Kwenda na kwetu. Asante, asante DJ. Asante DJ, bado mkuu wetu mkoa anaelea kwa zawadi kwa ajili ya shairi hili. Analeta Kilombero sugar, analeta t-shirt. Asante sana Kilombero sukari, wameleta t-shirt kwa ajili ya ndugu zetu hawa waimba shairi. Wameleta t-shirt, wamemkabidhi mkuu wa mkoa hizo t-shirt kwa ajili ya shairi nzuri. Haya, mkuu wa mkoa naomba kupiga picha na waimba shairi. Mkuu wa mkoa naomba kupiga picha. Wakati mkuu wa mkoa anapiga picha, tunawashukuru sukari, lakini napenda kuwanyanyua wakuu wa taasisi na idara tuweze kuongozana na mkuu wa mkoa kuwapa chochote cha hongera warembo hawa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pamoja na safu yako, watu wanataka kuunga mkono. Naomba vyombo vya usalama vinisaidie, vinisaidie. DJ leta muziki, mkuu wa mkoa anapokea pale. Namna hiyo, asante. Ehe, nafanya na mama meneja wa posta mkoa wa Morogoro, dada yangu Margaret. Twende twende viongozi, twende tumsupport mkuu wa mkoa. Tumsupport mkuu wa mkoa. Twende tumpe support mkuu wa mkoa. Tunapenda sana viongozi wa vyama vya mkoa. Twende ifike 200,000 na kitu. Asante sana. Mkuu anataka ifike 500,000. Inapendeza kwa kweli. Twende twende tumpe support mkuu wa mkoa. Twende tumpe support mkuu wa mkoa. Asante sana viongozi mbalimbali. Asante viongozi. Asante wakuu wa wilaya. Asante waheshimiwa wabunge.